kumtegemea mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake nina raha moyoni, kumtegemea mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu na wonderful. How are you, children? The Lord loves you so much. Now, when I call your name, you come for your certificate. And after that, teachers, you make sure these certificates they are well handled by the parents. Au imefikia mzazi na utabarikiwa sana sana. Nikikuita jina yako, unanisalimia. Unapata certificate, unasamia pastor, anakuwekea certificate kwa bahasha. Hii sasa ni ya kubeba. Dio siyada kupaka chips. Sidio? That's good. Now. This is a class ambao wanatoka beginner's class. Beginner's class ni 5 to 6 years. Waingie class in our church ambao inaitwa junior Sunday school. Sema junior Sunday school. Kwa hivyo sasa wewe sasa unaenda mbele. Unasonga nini? Sema nasonga mbele. Hey, these children are very good. Ni kama wako na upako kwa sauti. Nasonga mbele. That's good. Now I need a teacher here, one of you to organize them. Our Nasha. Aya. Sasa Kiyoko. Utaweza. Kiyoko ni rafiki ya watoto. Aliaza na kina Dungu. Aya. Peterson. Kahara. Maina. Kibia. When you hear your name, Kibia. Do they know their names? Aya. Let's see. Kama ajui. Favor Murugi Ngere. Of course. Ni huyu. God bless you. Thank you. Gloria Nyambura. Gloria Nyambura Mwangi. Aha. Now we will pray for them. And later, George Mogo will give the certificates. Because that kuita mtoto na mbua hayuko. Sidio? Sidio? Mutapewa. But I want to pray for you. Pastor, tafiki tutawacha sasa kwanza. Ziko hapa zenu, mutapewa. Sidio? Ziko hapa. God bless you. So this, how wanna talk beginner's class, 5 to 6 years, waingie junior Sunday school, that is 7 to 9 years. Do you know, able to one wale walimu wako junior Sunday school. Hey, Mama Dennis, now you are receiving, unajua mwalimu, wale watoto wamepitia mikononi mwake, there are so many, wengine wako ngambo, akina Warui, na they are really blessed. So what we are going to do, mutapada hapa juu nyote, hapa sasa, hapa juu. Wakati mtu anatoka, baby, is it? Munatoka beginner's class, unaenda junior? Sunday school. Sasa, miaka inaongezeka. How old are you? 8, 7, 7, 7. Yeah, kwani nyote ni saba? 7, 7, 7, 7.
I do you believe they are all seven? Let's see. Seven. Eight. Oh, no. Eight. Seven. Eight. Kai. Seven. Eight. Eight. What about you? The 2 years. How many years? How old are you? 5 years. Are you sure? Aha. Akanagabi yu, mwalimu. Hujui. Nika kama sita na nusu hivi. Nika kubwa. What about you? How old are you? 6 years. 6 years? Na wewe? Seven. How many months? Ah, don't worry. Seven. Thank you. God bless you. Let's start. Tutaombea hao watoto. Now, this is what is going to happen. Ebu tuone wale ule mwalimu ambaye alikuwa anashughulikia. Can you please come here? Kujeni hapa. Kuna mic? Pare tu. No problem. Mwalimu, utaambia hao watoto vipi? No, umeleta hukuletea your mom. Ule ni mama wa huyu. Usipo mletea utakemewa. Kwa nusu dakika, what do you tell these children? Utawaambiaje? Utawaambia wakienda wasisahau na Mungu. Wajue Mungu hata waende na Mungu wasisahau na yeye. Na wasisahau vile tumesoma. Msikia mpigeni makofi. Anaitwa nani? Ata sister? What about the other one? Tusikia naye atasemaje? Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu mmetoka class ya beginners, mnaenda class gani? Junior class. Sasa mkienda junior class, nawaambia muende msome vizuri na muogope dhambi na mjue Mungu kabisa. Si ndio? Si tulikuwa tunasoma vizuri? Sasa mtaenda kwa kio kirasi ingine, mpate teacher wengine, waendelee kuwafundisha. Na msisahau na Mungu. Na yale yote tumewafundisha, hiyo kirasi yetu ndio msingi ya kanisa letu, si ndio? Sasa muendelee vizuri na tutakuwa tukiwatembelea, si ndio? Na wakija wakuja na keki, eh? Si ndio? Thank you. Let's see the new teachers who are supposed to receive wonderful children. Can you what one wapokea in junior Sunday school? Wapatie ni njia hapo tafadhali. Bado utakuwa na wao. Haya. Now, nataka sasa muondoe macho kwa hawa. Sasa hao wabia ni kwa heri. Tutaonana. Wabia ni asante sana. Haya, agalia pande hii. These are now your new teachers. Kai, munaonaje? Kwani umemwogopa hapa? Ni mrefu sana. Haya. Mtawaambiaje the new teachers in the junior Sunday school? Munawajua? Na najua hao. Now, can you introduce Mwiteterei? Introduce yourselves. Praise God. Yes. God is good. God and all the time. God is good and that is special. Wow. I'm teacher. Teacher? I am teacher Susan. Not Catherine. Teacher? Susan. Teacher Susan. Now. Musalimiani teacher Susan. Ni muzuri? Yes. Mabian, you look good. You look good. Yes. Wow. Thank you. Aya. Kuna mwingine hapo? Bwana asifiwe. Praise God. Wagapo ananijua. Ananijua. Acha niseme jina yangu. Mimi naitwa Teacher Alice. Na mimi nafundisha sasa junior hii mmekuja. Si ndio? So you are welcome. Na mkikuja mtajua kuomba kabisa. Mimi nikiambia watoto wapike pangoti waombe. Wanaomba mpaka wanalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That is how I want nataka mfike.
anajua Mungu atawasaidia. Kwa hivyo you are welcome. Sindio? Karibuni sana. Tutaendelea vizuri na mtabarikiwa. Let's Jesus pray. Let's pray for these people. Inua mikono miwili hivi. Ukirekeza pande hii. This one is very good person. Fanya hivi. Si huko pande hii. Afana angalia screen. Wana angalia screen. Sasa angalia pande hii. Inakuona hata inakuona hapa. Usiogope. That's good. Fukeni macho sasa tuombe. Baba katika Kristo, tunasema upokee sifa kwa sababu ya kazi njema umetenda. Hao watoto ni special gift, and hao ni watu ambao umewachagua. Hao wamechaguliwa from you, na kutoka eternity past uliwajua, na hata walipozaliwa uliwachagua. And now by the authority of God, we commit them to God. We commit them to His grace in Jesus' name. In Jesus' name. And we pray from today, they will become what God chose them to be. And they will never miss God's will. We break every limitation. We cast the attacks of Satan. We cast the programs of darkness. And in the name of Jesus, we release you to God. We release you to God. We release you to God. Na mnapoenda junior Sunday school, the anointing of God, the head of God, the truth of God, the glory of God will be so real in your lives. Na nyinyi Mungu awachague. I just want to anoint these children. Since God is choosing them for great things, Father, by this anointing, I dedicate them to you and declare they will ever be chosen of you. In the name of Jesus, by this anointing, I declare you will not sin. You will not do evil. Your bodies are temples of the Holy Spirit. The Lord has set you apart for His glory. In the name of Jesus, I anoint you for excellency. I anoint you for good health. I anoint you now for cover. I anoint you now for God's grace to be upon you. I anoint you for riches. I anoint you now for sound mind. I anoint you for glorious love of God in your lives. In the name of Jesus, I anoint you now for academic excellency, life excellency, and the truth of God. From today, the Spirit of God be upon you. Roho Bwana awe juu yenu. Mutakuwa msaada wa ajabu kanisani. Mutakuwa msaada wa ajabu kwa wazazi. You shall have a flow of God through and in your life. In the name of Jesus, receive these blessings. Receive them. Receive them. Receive them. Receive them. Receive them. Receive these blessings. Receive these blessings in Jesus' name. Amen. God bless you so much. Now, niangalie. Na sasa kwa uwezo wa Bwana na uteuzi wa Roho wake, we now dedicate you to your new class, junior Sunday school, where the Lord will go with you, the Lord will see you through, and the Lord will uplift you. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Now, utapitia hapa, unasalimia mwalimu abia kwa heli, and go to the new teacher. Ata sisi mutsalimie. Haraka haraka tu. Aza hapare, mwalimu haraka haraka, do it quick. Hey, this way. Just pass through this way. God bless you. God bless so much. God bless you. Make sure unisalimia. Unisalimia namna hiyo, namna hiyo. God loves you. God bless you. God bless you. God be with you. Can you please follow Teacher Susan? Sister Susan, go with them. God bless you. This is good. Pitia tu hapa. God bless you. Kibia kibia mbele. Yes, go to your new teacher. Na leo afternoon, mucha tutakula pamoja na nyinyi, eh? May, hallelujah. God bless. Wapigieni makofi. These are great, great. Oh, God bless you. God bless you. Bye. God bless you. Thank you. Thank you. Wonderful. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, sana, sana. Ah, these are great friends. Ah, yeah. Yes, na mwalete sayo ingine, we have a prayer with them. Weleta mukono hapona, you know. Ah, unasikia cha. Now,
Katini kidogo naona mmechoka lakini God you renew. These are our children. Junior class to senior class. teacher, did you confirm they are here? Thank you. Habari ya wazazi? Yes. Hata kama wewe una mtoto hapa, hata kama wewe ni youth, siere uwe mzazi useme barikiwe. Mokolino, tukiona ule msheri mmoja. Eh ni. Tubariki hawa watoto. Amen. Now. Aha. So this is now junior class going to senior class. Is that okay? Thank you, thank you. Precious Waithera. Kono juu. Ni ule ametoka. Precious Waithera. Is he allowed? Emmanuel Mwangi Murege. Thank you, Pastor. Joan Mwithera Bono. That girl. Can you please assist him? Awesome. Jerry Kamau, Iko Jina Abo Abo. I need to be trained. Nani Jerry Kamau. Thank you. Teresa Makongo. Teresa. Konoju. Teresa. Peter Kat. Gatanio, thank you. Please come. Chasdeo, Jerry. Ako. Thank you. Oh, wanna pass the apple. Hey, in Whitney, Nyambura, Kariuki. Yes. Alicia, Wajiro, Wahome. Marsha, Monua, Monua, Silas Mwangi Kariuki, Faith, Jasmine, yes, where is she? Faith, Fanel Boru Chege, Israel, Charo, Kimathi, Israel Chalo, Emmanuel Kinyajui Mwigai, Emmanuel Gayana Dalitsu, Mary Ann Wairimu Mwangi, Joy Wamboi Award, Jesse Allen. Mary Wandia Kalenga, Vivian Jerry Macharia, Grace Nyawera Kariuki, Stacy Nyambura Kuria, Dawin Karaja, Glorious Grace, are you sure that name is complete? Glorious Grace? Oh, kunawara hataki majina ya mingi inatosha. Precious Jerry Wanyoike, Alfred Munene Kioko. Did you confirm them? Oh, Nija. Okay, second service you. Don't worry. Precious Wangoi Kapiro. Abigail, yes. Abigail Nuna. Blessing Wangeshi Jerry. Blaise Wairimo Kapoga. Esther Wangoi Kanogo. Esther Wangoi. Paige Kavibia Mwangi. Lewis Mwaura
Manase Dunda Kemani, Daniel Mwangi Kamau, Victor Gachie Karaja, Bildad Bahati Odero, Kavin Kerago Kuria. Jaden Daboki Madeka, Samuel Maina Kamau, Emmanuel Kalisha Onyango, Evans Charo Kasila, Victoria Maria Gachoki. Gachoki ni huyo. Jennifer Wanjiro Degwa. Jennifer. Joy Wangare Gechoke. You are there? Yes. Elvis Najaya. Najaya. Ni Najaya. That's what it is. Yeah? Najaya is okay. Providence Wajiro Wainaina. Wajiro Wainaina Amaina. Out of God. Praise Mugeshi Gedaiga. Ah, you are there. Ah. Blessing. Blessing Mumo Motune. Purity Mukede Okulo. Steve Kamau Jaroge. Samuel Boromaina. Deule. Kellen Jabirongo. Vale. Newton Karoga. Karoga. Blessing Wangesi Jerry. Wesley Irongo Washira. Emmanuel Mogo Mutua. Precious Wangoi, Lion Kerumwangi, Lion Kifole Kagere, Blessed Jeremy Mirore, Caleb Maru, Megwe, Maru, yes, you're there. Abiga Wanjiro Mrevi. Lasset Mudoni Maina. Brian Nyaga Mugendi. Alan Irongo Maina. Joblian Wachira. Francis Mwangi Chege. Lion Kirago Macharia. Lion Kirago Macharia. Christine Mweni Mwendo. Maxwell Waweru Mwangi. Now we want to pray for you now. How are you? Oh, after the service, we have some snacks for you. Naona mko na njaa. Si ni kweli? Yes. Truly, truly speaking, you are hungry. Is it true? Yes. So much hungry. Aus, muko na njaa sana au kidogo? Mingi. Wewe uko na njaa sana? Yeah. Kwa hivyo sana ni msiende nyumbani, just come back, tutakula na nyinyi kitu kidogo kizuri, alafu turukie ye, alafu tuwaekelee mikono mwende shule na baraka. Let's start for prayer. We pray for these children. How are you? Now, wale walikuwa walimu wenu, nataka wanje this side. Who are your teachers? Teacher Kezia, Teacher Susan, Teacher Tabitha, Teacher Alice, and Teacher...
Kujeni hapa, mumeitwa majina wote. Mukiitwa muitike. Ule hajulikani, nani teacher? Teacher Charity. Mwingine? Teacher Hilda. Haya, kaimare igiate. Haya, kujeni hapa. Can you give them way here? Yes. Nani mwingine? Teacher Frida. Haya, nani mwingine? Na hakuna dugu? Iyo yote ni dada. That is good. This is a class of powerful teachers, wadada wetu. Sasa, on behalf of all these teachers, because of time, ugetaka kuwabia je wakienda, Teacher Susan, you are the head of the class, please. Discipline. And learn to understand and to be active. To understand and to be active. Are you going to do that? Yes. Will you forget us? No. Will you be coming to say hi? Yes. So you are welcome. Yes. These are good people, eh? Can you imagine ate watakuwa wakija kuwaona na nyinyi mtakuwa mkija kuwaona. Hiyo safari ni mrefu, eh? Kuingia, kutoka, that's great. And you people, you look bright. Inaonekana nyinyi mmebarikiwa. Mutasoma. Eh? Leo tutaombea. Now, we have your new teachers here. Can you tell your teachers, thank you? Thank you. Now look at this other side. Who are these people? Incident. Panda tu, naona. This class. This imebarikiwa iko na wadugu wawili na dada moja. Wadada watatu, where are the tatu? Wanalida kukodo zingine. Mketaka huwa awakaribishe. Anaongeagaje? We letea mko mic tusikie pia Kamau. Mic. Anaongea mzuri? Yes. Aongea kitu mzuri? Yes. Aongea kama nani, kama Kibaki au Laira? Atakama Kibaki atiwagea. Najua Kibaki kweli. Mulikuweko. Haya, wanajua Ruto na Raila. Okay. Bwana sifiwe. Njua Bishop ananikizaga kwa mambo mpaka ina. Kwanza nilikuwa nafikiria nitapokea tu watoto. Sasa sijarudi, nitarudi nikiwale wengine. Sifiwe. Haleluya. Tunawapenda sana. Karibuni sana na tunawapenda. Kitu moja fits, sisi tunataka kutii mzazi na kumuheshimu, hiyo ni mambo uweke kwa mfuko. Jambo lingine, ukatae dhambi, uishukie na uiache kabisa. Na uokoke. Si ndio? Toa ushuhuda. Asante kwa sababu Bishop ananishika mkono tutaenda bio. Tutaenda bio sana. Si ndio? Asante. Hata huyu amesema tulete screen nyingine kubwa mwe mkiona vitu. Movies. Tutaleta muone za Yesu. Na Yesu atawabariki. Inueni mikono juu, we want to pray for them. Wazazi, can you raise your hands up as we pray for them? We want to set you apart for God. Yes. Just tell God, God, nataka unitangulie. Nataka Mungu wede bere yangu. Katika masomo, katika unapotebea kwa barabara. We, usiagalia mtu, just pray to God. Usicheze. Wewe. Umesema mabeza Mungu. We want to dedicate you to God. Father, we now dedicate these children to you. And by this anointing, we set them apart and declare their holy vessels. Set apart for the living God. In the name of Jesus, from today, the Spirit of God be upon you. Roho wa Bwana akae juu yenu kwa wingi na ukuu. Na Bwana afanye utajiri ukawe wazi kwa ajili yenu. Heaven treasure be open because of you. Wazazi wenu watajirike na nyinyi mupate kibali cha hekima na afya, amani na wema. In the name seta baba bosaya lepo sitinima twataposika, we declare you live healthy. Wao mutakaa maisha marefu.
will not die, but you live to see the fullness of God's will in the name of Jesus. Mungu aliye hai anapo waongoza aweke wazi kusudi lake. We declare perfect health. We declare the glory of God. We anoint your minds for studies and excellency. We anoint hata mikono yenu kwa sababu ya kufaulu na kuona wema na kibali cha Mungu na ushindi wake. In the name of Jesus, we destroy every failure. We destroy every limitation by men and evil. In the name of Jesus, ndani yenu kuchipuke talent na hizo talents zifaulu sana. In the name of Jesus. The Lord bless you so much. The Lord anoint you. The Lord cover you. The Lord show you his greatness. In Jesus' name. Baba Mungu wetu. In Jesus' name. These are powerful vessels in your hands. These are glorious, noble vessels in this church. These are people that will contend for the faith. That will understand faith. That you propagate the truth, and wherever they will go, they will be able to say no to unrighteousness and yes to the will of God. And now by this anointing, we put a seal on you that you'll never be taken away. We put a mark of God on you that you'll never cease. We put a God's appointing head upon you that you'll always rest on your lives. We set you apart and consecrate you for godliness purpose. Munapoenda kwa walimu, pokeeni kibali cha kuendelea mbele until you become what God ordained for you. We cover you and we bless you. In Christ we pray. Amen. Thank you. Now, mutatusalimia mukifuata the new teachers. Are you ready? Tuanze pale, just come quickly. Come quickly. Kibia. Thank you. Wazazi wapigeni makofi. These are good people. Yes. Now, go to your new teacher now. You are now joining the new class. God bless you. Senior Sunday school. God bless you. Mwalimu, please, great way there. Please. God bless you so much. God bless you. God bless so much. Jesus, cover you from today. Mkono wa Bwana uwe juu yenu. Mungu afanye muwe matajiri wa hekima, wa wisdom, knowledge, consecration, understanding of God's word. Mungu awape discernment. Akili zenu ziwe na nuru. Awatenke na ajali na maafa. Oh, the Lord awahifadhi. Wazazi wenu wae na amani wanapowalea. Wabarikiwe waondokapo na warudipo. Mubarikiwe as you lie down and rise up. May God make you the head and not the tail. God make you winners. In the name of the Lord, the Spirit of God be upon you to make you powerful, to make you full of love, sound mind and blessing. God connect you with your destiny from today. In Jesus' name. Mungu awape furaha na amani ya ajabu. In Jesus' name, pigeni Yesu makofi. Thank you. Now, E-class again, we will not give out the cards because of time. We will just, because now we want, I know, this one will be done by the receiving class and the patron. Tugawaitia lakini hatuna muda sana. Tutakuwaekelea mikono ya baraka. Amen. Hii, na hao ni wakubwa. Wananiangalia. Wale wengine huko wananiangalia hivyo. Ninyi ni wakubwa hii. Sasa. You still do the poem. Udi alisemea dongo poem kwa sababu namba saba. It's still there. Itakupeleka kwa wasemee. Thank you. Soka bere kidogo. Tusimame, we want to pray for these children. Don't worry, you are not very young, but you are growing people, you are growing youth, you are growing, eh? Simunadea kwa da vivi. Yeah. Now, we have your certificates. They are here. Na mutapewa. Hii utapewa, na utakua kwa bahasha vizuri, and after service, si tutakuta na nyi saa nane. Tukikura kakeki. Tukiwaombea, mutapewa vizuri, na itakua kwa bahasha. For now, tuasema mubarikiwe.
You have been in which class? Senior. Do you feel like you are senior? Uko senior au uko junior? Nani anasema mimi ni senior? Mkono juu. Amen. Praise God. Now, what is happening now? Which class are you joining? Teenagers. We normally call Teenagers Bible Club. Or Teenagers Bible. Ni class about tuataka mujue maana ya neno. Mamulaka ya neno. Usome hapa. Neno liingie mpaka. Ukikaa hivi, uwezi fanya dhambi. Is that okay? Let's see the teachers ambao walikuwa na nyinyi. Waje pande hii hapa tu. Na walimu wanaowapokea waje pande hii. Mumekuwa na teacher gani? Na mko anajulikana sana hii? Si ndio? Akiwa kwa class anafanya mcheke au anafanya mkasirike? Hebu jaribu kucheka bila mnachakaga. That is good. Na ni mzee au ni kijana? Huu ni mzee au ni kijana? Atewe ni kijana. Leta mke wako aonekane. Ako area? Watoto wako ataleta mama mtu. Huu alioa zamani. 2005. Wakati na kesho ndio anasherehekea miaka mingapi? Miaka 18 tangu aoe. Sasa mtu akisherehekea miaka ya ndoa anaibiwa happy birthday, anaibiwa ibo gani? Ape? Which one can you sing? Do you have it, Lily? Au mta compose? Mtauda? Haya, asante. Mzee wa miaka mingapi? 18. Na leo dada mzuri brown hivi ambao si mnene sana, ni size yake. Lakini urefu ni kama amekupita urefu. Uko juu? Asante. Now I like teacher our mtamwambiaje sasa mwalimu huyu? Mnawapenda? Huyu ni teacher gani? Na huyu? Na cheki akodi mwambia cheke. Na huyu na Andrea kubarikiwa. Tumwambie afuge hii. Itakubali. Na huyu Tazipola. That is good. Wamewafundisha sana. Ni kweli. You look changed. You look good. You look powerful. Nyinyi hata mwezi kuka mitihani. Leo tutawekelea mikono. Mukienda mwende mkijua. Na uende ukijua tumekuombea. Now, we have, maybe one of the teachers can say something. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu mumekuwa watoto ambao ni watiifu, wanaompenda Mungu, na tulijifundisha na tukashika ya kwamba wisdom is the principal thing, and in all our getting we get understanding. Sini kweli? Hata tunapovuka na kwenda kwa hilo darasa lingine, tusiwache hekima ya Bwana daima maishani mwetu. Bwana wabariki, na tunaamini ya kwamba hatutapoteza hata mmoja wenu. Ni wangapi wanatuhakikishia hivyo ya kwamba vile tulisema arusi zetu hapa, graduation zetu hapa, mambo yetu yote hapa. Inua mkono tuone kabisa umesema hivyo mbele za Bwana na mbele hata ya askofu. Bwana wabariki na wape nguvu na ushindi huo. Amen. Now we have the new teachers. Are you okay now? Yes. Now these new teachers. Munawajua hao? Muliwajua nini? Wanaitwa nani? Teacher? Haro. Sasa kao nani hapa? Ako pande gani? Teacher Karo. Hebu mwambieni. Mwambi halo teacher Karo. Hakuna mkono mtupu keki. Hiyo nitanunua. Nitanunua kilo ngapi? Kilo 10.
wasalimie na wakaribishe. Thank you. Katini wazazi kidogo, naona umechoka. Bwana asifiwe. Amen. Praise God, dear ones. Amen. Welcome to teens class. We love you so much and you're very precious in God's eyes. Sawa sawa. So we are welcoming you, and our motto here is to know the word and apply the word of God, because we know it is the power of God. Amen. Amen. If you be ready to study the Bible, know as many verses as possible and apply them in the name of Jesus. Karibuni sana. God loves you so much. Thank you. Let me pray for you now. Can we all start to our own bed, Baraka Hao? Katika jina Yesu Kristo. I need a space in between there. I want to anoint you because nataka kuwateganisha na kila we umaskini, magojwa, shida na mwe watu wazuri. Sinivyo? Yes. God bless so much. Wazazi, can you please make a prayer for them? Intercede for them. These are blessed people, and no one will manage to curse them. And if there have been any curse in their families, today it will repel, it will scatter, it will not have any place. Kwa maana they are born of God, not of the will of man, not of the blood of man, but the blood of Christ. Lama sata baka, we align them with your will. Yoyote aliyekuwa class atakuwa na shabaha ambayo inalenga perfect will of God. Twakataa maovu na uchafu, twakataa tamaa za giza, and we declare Mungu amewafungua masomo, mfaulu sana. Mnaposoma vitabu mwe na uwezo wa kusoma na kuelewa, mwe na determination ya ajabu ya kufaulu. God anoint you with heart of determination. No one you accept low grades. No one you accept failure. God quicken your souls. Kwamba mtakuwa na ule kujitolea. Active life for performance and becoming better. And from today we cover you in the blood of Jesus. We dedicate you to the Lord. We dedicate you to his blessings. We dedicate you to his kindness. Na sasa kwa uwezo wa Bwana Mungu aliye hai, toapeana kwa your new class, teenagers Bible class, in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. God bless you. God bless you now. Can you remove this speaker, please? Naona kama hakuna njia hapa kama u. We need way on that side. Aya. Sasa utakuta utusalimie. Usalimia, you got your new teachers. Pass through there, that camera of our space. Yeah, yes. Can you tell your new teachers? Oh, this. Oh, we're going to Thanksgiving. Oh, God bless you. Thank you. God bless you.
Can you please, one teacher, go ahead of them. God bless you, God bless you. Thank you, thank you. Wonderful. But begin now, Makofi, they are great. Great, how are you? Amen. Tumewaombea. Oh, thank you for being happy. This is a happy group. Mungeitwa happy group. Joyous group. A group that is set free. Yes. You look like a doctor. Can you imagine? This is how doctors work. Yes. Hallelujah. God bless. Mm-hmm. Nawe ni kama researcher bwana. Amen. Thank you. Huu ni mtu wa biashara. You look like an architect. These are blessed. That is good. God bless you. God bless you. God bless so much. How are you? Nozamia Esther. Thank you. Thank you. Wapigieni makofi. These are great people. Ati ni msichana wa Mugo. Salimia watu. Who is your dad? Mugo. Ako wapi? Hey, that's my leo akupike. Akaka zawadi. Thank you. God bless you. Thank you. Wonderful. God bless these people. Guy, Mungu awabariki. Oh, unajiona pale kwa screen. Hey, thank you. Oh, God bless. This is your Thanksgiving. Nitapeana kanisani. God bless so much. God bless you. God bless you. God bless you. Now make sure you today you don't go home without your certificate. Now your certificate, please. How are you? You look so serious. Like a cabinet secretary. You are a leader. Yes, that's great. How are you? This is good. Ah, kwa yetu inaendelea. Yeah, that's good. Ah, kupe wanakwaya wetu wako hapa. Thank you. Thank you. Mwalimu barikiwe. Let's pray for the final group. Can you please come? How tunaweza waitia sasa hao? Lakini sijui kama let's see. Mhm. Naona tebea kama wazee. Uzee umeingia kweli? Hakuna uzee hapa. Sasa mko wakati wa kazi. I would like you to add, muongeze quality. You see, when you grow like a young person, you become big. When somebody look at you, you add quality to your life. Sababu ya tabia na performance. Tabia na nini? Habit and performance. Hello, praise God. Bwana Susana. Bwana sifiwe. Yani, niangalie. Wewe sema amen peke yako. Na wewe? Now, we will not keep you here so much. We want to pray for you. Na baadaye tunamchagua kujaga choo. Muna pesa? Sasa, sini pesa nataka kujaga unagiri moja? Na wewe? Why? Can you tell me the truth? Why? Kwani hamuna pesa? Can you explain why you don't have money? Tuko shule. Sasa nyinyi nikitebea na nyinyi, nyinyi ni bishop wenu. Nisikie jaa sana, nikusikia unikuhisi. Ni hizi jaa sana. Mutaniacha tu hapo. Mutanipa nini? Maji. You don't have money because you don't have money. That's why nawaambia why you don't have money. Because you need to work so hard for you to reach a level where agaria, we will add quality on your life. Money, masomo, ujinunulie guo, ujenge nyumba yako. Kwa hivyo, musikubali hii mchezo wa ujana. Because you yet don't have anything. Na sasa wakati wenu what they are doing ni mnaanza kutebea tebea tama and then nafasi ya kuongeza kitu quality in your life inakosa. Are you understanding now? That I met a teenager. Kabia bishop niko na miba. Ameisha. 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 Sasa ni shida kubwa. You need to be, what is quality number one? Be righteous in a way that ukisimama hivi pesa Mungu unakubalika. Most people ambao Mungu alitumia
wakaponya watu, they become better, waliaza wakiwa ejienu. So God bless you. Hamuna pesa kwa maana hamuna. Haya, nataka certificate. How many certificate do you have? Two. Nataka academic certificate, one. Ya masomo ni gani uko naye? Living certificate, uko na gani? Yes. Your KCP certificate. Now your living certificate. Let me tell you something. The other day, kuna kijana ni kuna aede ngabo. We worked out everything. Can you hear me? Akaambiwa haezi enda kama hana certificate ya form 4. Na kwa maana wakati alikuwa nasoma, nilimwambia asome akakataa. He was crying. Musome. Can we pray for them? They have been with the teacher, teacher Caro. How are you? Unajulikana, Caro. Can you please come this side? And because of time, we want now to thank teacher Caro. Mupatia ni mwalimu jia kai. Nyo mki teacher anataka jia. Mutamambiaje teacher Caro? Is a good mother? What else? A good teacher? What else? Counselor, mkita kutebea kwa ke, awapikie. Lini? Can you, what kind of menu do you want? Ugali? We nini? Mchere na wewe? Nyama na wewe? Pirau? Mwadhani na wewe? Chapu na wewe? Kuku na wewe? Kuku na wewe? Pirau na wewe? Nyama? Sasa, iyo ni menu. Abia mzee. Kuna order. Haya, you are new teachers, wako pande hii. Can you tell them a word, and then you pray for them, please? Caro? Hallelujah. Na musiada nyinyi, mutulia huko? Yes, we are still in the same department, naitwa teens department. We are still very much together, but as you proceed to the next class, we believe in a mighty God. Praise God. And we say, do not conform to the patterns of this world, Sidio, but allow yourself to be transformed by the word of God, so that you continue knowing the will of God. So don't do things that they are doing out there. Yeah? Don't be a copycat, all right? But be yourself, follow our faith. Bishop is praying for us, we are praying for you, and you are going to make it. You are going to make it, and you are going to be very powerful in a near future. Amen? So just hold yourself in the right faith and you'll celebrate, and we'll celebrate with you. Amen? So we love you so much, and we'll continue being together in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We now thank God for you people. Now, Bwana asifiwe. We will pray for you, and then as you exit, mutakuwa mnachukua certificate. Najua nyinyi sasa hamuko toroka sababu ya jamu litoroka. Tudogo tulienda. Now, inuwe ni mikono kwa Mungu aliye hai. Can you tell God, from today I want to be different, I want to be powerful, I want to be great, I want to be talented, I want to have a mind that can really perform, I want to a body that is clean and life that is orderly, nataka maisha yaliyo na ushidi, nataka maisha ambao haikosi favor. By the word of God, we anoint you now, dedicate you to the living God, dedicate you to the blood of Jesus, we dedicate you to the word of the living God, we dedicate you to the Holy Spirit, the might of God be upon you, in the name of Jesus. We destroy every failure, we destroy sin, we destroy Satan in your life, and we declare the goodness of God rest upon you, the goodness of God rest upon you. Uwe na akiri na nia ya Mungu, ya kufauru na kuona mema, katika jina la Yesu. The Lord bless his people. The Lord bless your hands. God bless your life. God bless your soul. God bless your academics. God bless your studies. God bless your prayer life. God bless your salvation. God bless your walk in life daily. Baba, katika jina la Yesu, umetupatia haya vijana. Na ulisema wale wote Kristo umepeana kwa mkono wako.
No one will pluck them from your hand. We declare the word of God on you. No one will pluck you from the hands of Jesus Christ. Tuasema hakuna kitu na hakuna mutu na hakuna roho. Na hakuna kitendo. You are now different. Your hearts are different. The Lord will cause you to love him. The Lord has put on you a desire. Nataka sasa uinue mkono yako na uniangalie. I have anointed you. Nataka msikize. You will not be like other youth. Nataka mweke very careful. Niangalieni. If you be keen, you people, the anointing nimewapaka, utaanza kuona umefunguka. And you are swinging very far. When other people get stuck around walking around, nyinyi hamtakuwa na muda wa kutembea ovyo ovyo. Kuna kitu kitafunguka mbele yako that you will reconnect you na Mungu ataanza kusufanya uwe na bio sana na hutapoteza muda. That is a sign that will be in you and above you. In Jesus' name, I want to release the second word. In the families where you are born, God has appointed you as a leader. You shall guide others. You shall comfort your parents when they grow old. You shall offer the light of God among your family. Wengi wenu mutaenda build your brothers and sisters. Even your cousins will follow you. For God has appointed you as a leader. Usijichafue. Usijichafue. Usiangalie mambo yasiyo na maana. God will connect you. And now by the word of God, we dedicate you to the greatness of life that God has ordained for you. We dedicate you to God and the reality of his power. We dedicate you to the gifts and talents that are ordained for you. And we dedicate you to the faith that we teach in this church. We dedicate you to destiny and life with hope. Receive blessings as you join the new class of junior or pre-youth and junior youth. The Lord will be with you there. And you'll be prayerful and you'll be secure. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Naona Teacher Francis, wasalimia wabia karibu. Now, as Teacher Francis and wasalimia, we prepare to give you certificates. Tungependa kwanza kushukuru Mungu kwa ajili yenu. Jambo la pili ni kwamba tunawakaribisha sana katika the pre-youth class. Na sasa mjue ya kwamba the way you have joined the pre-youth class, sasa nyinyi mnaanza pia kuingia new members class. So tutaonana. Huko sasa mnaingia immediately. Tukitoka hapa, now you know that you register to the new members class. Then our class normally meet at third service. Immediately at the third service, you are supposed to be there. Na mkue munaweka muda sana, time, beekeeping time. Kisha, now you have to plan with your parent. Mujue ni wakati mugani, mutakuwa munakuja. Either you come to the second service, you join the new members class. Kisha unakuja kwa our class, the pre-youth class. Then from there, tutaendelea na nyinyi vizuri. Mukikuja pale, mujue ya kwamba we want to build you to be great members of this church. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao tumekuwa nao and now they are serving here in this church. Kwa hivyo we also trust ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na nyinyi na we are going to serve together with you in Jesus' name. Karibuni sana. Thank you. Joy Ann Kagedo. Uko? Kwani nao habarira kukula? Aha, nikipata moja iko absent. Naona kama haya. Samuel Mwangi. Haya, sasa hii pastor watapewa. Nikikosa wawili nasema mtapewa na patron atakuja kuwapa. Na Mungu awabariki sana. Are you okay? But today usiende nyumbani bila hiyo certificate. So tutakaporudi saa 8 tutawapa. Is it okay? Thank you. Sasa mtusalimia tuambie muwe na amani. Go to the new teacher. We, ngojea kodoza Yesu. Meni. Kai, ati za, Esther. Thank you. Make sure umetusalimia. This is good. Nyumba ya baba ni mzuri. Nimeona kioba nikakuombea sana. Gentleman, umeamini? Nyinyi ni watu wazuri. How are you?
Yes, thank you. Pigeni hao vijana makofi. How are you? Hey, sasa. Mutabariki. Hey, my friend. Hey, God loves you. Hey, maono iko. Yes, thank you. Naona unapenda apple. Apple. Hey, thank you. God bless you. How are you, my friend? Ah, thank you. God bless you. You look serious. You are like a researcher. Thank you. Ah, abieni Yesu ni asante. Pigeni Yesu makofi. Now to simama